tutapita njia rahisi. Sawa, pesa unaipenda, uweze kujitengeneza upende hicho ambacho kitakupa pesa, na jambo lolote ukilifanya vizuri na uwezo kukupa furaha na mafanikio. Ni wewe unalalamika bwana, ujue pesa ngumu. Ongea na kocha. Tumia vigezo hivi viwili kutokuyumbishwa na ushauri wa wengi. Karibu rafiki yangu mpendwa, picha yako pendwa cha Ongea na Kocha. Kwa rafiki yako kocha Dr. Makita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na kwenye vipindi hivi rafiki, huwa nafurahi sana kuzungumza na wewe kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza likiwa ni mafanikio, yani kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio. Eneo la pili likiwa ni kuhusu fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Na eneo la tatu likiwa ni kuhusu biashara, kujenga biashara inayojiendesha bila kutegemea wewe moja kwa moja. Haya ni maeneo matatu ambayo tunayazingatia sana na tunayabobea ili tuweze kujenga maisha ambayo tunayataka. Na leo tunaenda kuangalia eneo moja muhimu sana, vigezo vya kuzingatia ili usiumbishwe na ushauri wa wengi. Rafiki, changamoto moja kubwa ya jamii zetu, kama hujawahi kuelewa, ni kwamba kila mtu ana ushauri. Kila mtu ana ushauri. Na anaamini ushauri wake ndio unapaswa ufanyiwe kazi. Sio, yani tunakasumba moja mbovu sana kwenye nchi. Uliza swali lote kuhusu biashara, kila mtu anajua biashara gani inalipa. Hii biashara inalipa sana, ifanye utafanikiwa. Anayekwambia hivyo hajawahi kufanya biashara. Anayekwambia hivyo ni mtoto mdogo tu, alisikia mahali, sio kijana wa miaka 10 ngapi au 20, anaanza kukwambia biashara gani itakulipa wewe. Hajaanza kufanya biashara, kwa sababu amesikia mahali pengine. Alafu njoo kwenye fedha, kila mtu anajua pesa yako itumieje. Yaani kila mtu anajua pesa. Pesa unapata. Huyu jamaa atumeje pesa? Wana ushauri wa kila aina. Kuhusu mafanikio ndio usiseme. Kila mtu amesoma siki makala yake huko, amesoma kitabu kimoja hapo, naye ana ushauri kuhusu mafanikio. Kwa hiyo unajikuta sasa unapigwa kushoto kulia, yani kila wakati, yani huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia, yani uelewe hata ufanye nini. Baada hiyo tu anakuja kwangu, ninapoambia ufanye, sasa nini? Nilishauriwa nifanye hivi na hivi. Ulishauriwa na nani? Ana uzoefu gani hilo jambo? Sawa. Anajua nini kuhusu wewe? Hiyo ndio changamoto ambayo huwa ni kubwa sana. Na nimekuwa naambia tu mara zote, inapokuja kwenye swala la ushauri, usipokee wala usiombe. Simaanisha una kiburi, hapana. Maanisha kwamba kama hujamuomba mtu akupe ushauri, ayukupe ushauri wake usipokee. Sawa. Usimwambie basi tapokea. Yaani wewe tulia, endelea mambo yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu inabidi aelewe hali yako kwanza ndio aanze kukushauri. Elewa? Yambe kama unaangalia kwa nje hivi na kushauri, haelewi. Unatakiwa umueleze mtu kwa kina vitu ambavyo ushavifanya. Unaona kama kwa nje hivi kuna mambo mengi yanaendelea ndani yako wewe. Kwa mtu unatakiwa aelewe kwa kina ndio kushauri vyema. Mtu ushauri juu hivi hawezi kufanya kazi. Sawa? Alafu ndio hiyo na wewe sasa unapopeleka ushauri. Kama mtu anaje kwako akaomba ushauri, akakueleza hali yake, usidhani utaweza kumshauri jambo la maana. Yaani mtu ambaye amekuwa maskini kwa miaka 20 30, ushauri wako atausikiza na wewe tajiri? Haiwezekani. Ni lazima yeye mwenyewe aone na uhitaji huo, aombe msaada huo, na ndipo uweze kumshauri. Kwa sasa hiyo ni kama cha pembeni tu, nimesema ni kuchombeza hapo rafiki, ili tuende sawa. Sasa turudi kwenye mada ya leo kuhusu kutokuyumbishwa na huu ushauri ambao watu wanagawa bure bure tu. Ushauri ambao ni mwingi na umejaa sana kwenye jamii zetu. Unahitaji vitu viwili tu kwenye kuamua kitu utakachofanya. Sio watu, vitu viwili tu vikae sawa kwako. Cha kwanza ni furaha. Sawa. Sisi binadamu ni viumbe wa kukusanya furaha. Kutafuta furaha, yeye ndio nataka ndio jambo haiwezekani wewe kwa akili yako timamu ukafanya jambo ambalo litakufanya ujisikie vibaya kuliko ulivyokuwa hujafanya. Haiwezekani. Hata ukimwona mtu, mtu afanya jambo la ovyo kabisa, jambo afanya jambo ile ovyo, kuna namna
yeye anaona na kuweza kutafsiri kwamba litampatia furaha. Sawa? Hiyo ndio maana ukiwa na njia mbili mbele, njia moja rahisi nyingine ngumu, utapita njia rahisi. Tunataka furaha. Kama kuna mkate unafanana 1,000 mwingine utanunua 1,000. Sawa? Tunataka tunaongeza uwezo wetu wa kufurahia. Hilo ndio ambalo linatusukuma sisi binadamu kwenye mambo yote ambayo tunayafanya. Kwa hiyo unapochagua kufanya kitu, jiulize kinanipa furaha. Sio raha. Inanipa furaha, najisikia vizuri kwenye kufanya kitu. Naona ingiwa na mchango kupitia kufanya kitu. Hiyo ni msingi sana na uanze nalo, kwa sababu hata ushauri ni hizi biashara tunashauriana, ujue biashara fulani au ukifanya italipa. Itakulipa kweli yani. Lakini ndio unachopenda ukifanya. Yaani haitoki ndani yako kufanya. Sawa, pesa unaipenda, lakini kufanya kitu upende. Kwa hiyo labda uweze kujitengeneza upende hicho ambacho kitakupa pesa, au ukafanya kitu ambacho unakipenda kitaweza kukupa pesa. Sawa? Sasa ikiwa umeshapata kitu ambacho kinakupa furaha, wacheke wengine. Watu wanaweza kukuambia, wewe utakuwa ufanye si kazi biashara gani? Itakufaa. Una kitu mbele yako ambacho kinakupa furaha. Sawa? Na hilo la msingi, sababu mwisho wa siku unazunguka kote ni warudi kwenye furaha. Na jambo lolote ukilifanya vizuri lina uwezo wa kukupa furaha na mafanikio. Ni vile tujiamini vya kutosha, kwa hiyo tunahangaika na vitu vingi. Wajaribu hili. Unahangaika na mambo mengi ambayo hayana tija kwako. Kwa hiyo kama inakupa furaha fanya. Na hiyo ndio kanuni yangu. Watu wanasema sasa wewe kocha unaongea sana siku kuhusu fedha nini bana, mimi siwezi, mambo yako bukubuku mimi siwezi, au mimi hasta. Una furaha, hongera basi, simple. Ya mimi hawezi, sitaki wako wewe ni wewe unalalamika bwana ujue pesa ngumu, alafu haupo nguvu ya buku. Ujue bwana muda bwana ni muda hamna. Hizo kitabu cha muda upo. Na kushangaa huyu anasemaje? Lakini kama unafurahi unasema mimi bwana maisha yangu nimearidhika nayo, sina tatizo, sitaki kitu cha ziada hapa. Safi. Kwa sababu ndio mafanikio yenyewe hayo. Hivi vingine watu wanaangalia navyo vya nje ni basi tu katika hali ya kutafuta tu furaha ambayo yote yanatoka wapi. Utakufuata yote. Sawa. Ndio nataka niwe tajiri, nataka niwe bilioni, nataka sawa, lakini sio kwa ajili ya hivyo vitu, kwa sababu ya furaha ya kufikia hivyo vitu. Furaha kwamba una uwezo sawa kuweza kuathiri wengine, kusaidia wengine, kuleta suluhisho kwa watu wengine. Hiyo ndio msingi. Ukiweza kupima mambo yako kwa kiwango cha furaha ambacho unakipata, ambacho sio lazima iwe ndio kitu ambacho kina yani kwa sababu furaha ni kama nao so hauwezi kuwa na furaha kila wakati. Sisi binadamu viumbe kihisia. Sawa? Kuna wakati unajisikia tu hata kama unajisikia tu hii imenichosha, yani boa, ni hali ya kibinadamu. Wala usije ukawasiona kama mimi sipendi nachokifanya basi nitakuwa na shida yote. Hauna shida yote, uko vizuri, umenyooka. Ninachotaka uelewe ni kwamba ikiwa unachokifanya kinatoka ndani yako, maana yake unaridhika kukifanya, maana yake inakupa amani, maana yake unafurahia, kifanye. Usisikilize wengine wanakuambia ujue huko sasa mambo yako, habari ya mjini huku, njoo huku tufanye huko. Wewe kaa na kile ambacho kinatoka ndani yako, ambacho kitakupa furaha kwenye ukifanya, alafu kifanye na puuza wengine wote. Kwa sababu unatupa furaha, sio kama mwingine furaha. Sio tofautiana. Si ndio? Hatufanani kwenye jambo lolote. Tunatofautiana. Ambacho unafurahia wewe kwa mwingine hawezi kufurahia. Ni sawa. Hakuna shida yote. Ni wewe tu ujue kwamba furaha yako iwe kipaumbele cha kwanza kwako. Na nimezungumza kuhusu furaha pia kwenye vipindi vingine hapa kwamba furaha huwezi kumpa wala kupewa na mtu. Haiwezekani. Sawa, bwana unajua mimi nimezaliwa nikupa furaha. Hiyo tunadanga, usinipange. Furaha ni shughuli ya ndani. Ni inside job, sawa? Inatoka ndani ya mtu mwenyewe. Na ndio maana kuna watu ambao wanakazana vitu vya nje vipate au na furaha havipati. Hata akipata hapati furaha. Inabidi anzie ndani yako. Ndio maana nasema kwamba
Ukishajua kitu ambacho furaha, puuza wengine. Hana mtu anajua kitu ambacho furaha wewe. Watu wenyewe hawana furaha. Sasa watakupaje furaha wewe? Yaani wao wenyewe tu maisha yao yamegonga, hawana furaha. Watakupaje furaha wewe? Ndio jambo ambalo haliwezekani kabisa. Kwa hiyo rudi kwenye msingi. Nini kinanipa mimi furaha? Nini kinatoka ndani yangu kweli? Nini ambacho nikifanya najisikia kuridhika, naona nimetoa mchango kwa wengine? Nini ambacho niko tayari kufanya kama mtu ananilipa, yaani nasahau kula, nasahau yani usingizi, yani sihitaji alarm kuamka. Sawa? Kwa sababu wewe una msukumo kutoka ndani yako wa kufanya kile kitu. Fanya hicho. Kipe muda hicho. Kitakupa mafanikio makubwa. Na puuza wote ambao wanakukwamisha jambo kwenye hilo jambo ambalo nakupa furaha. Kwa hiyo kigezo cha kwanza hicho. Angalia kile ambacho kinakupa furaha, puuza wengine wote ambao wanakushauri vinginevyo. Kigezo cha pili, uhuru. Sawa? Kigezo cha pili cha kuchagua nini ufanye na wapuuze wengine, angalia kinachokupa uhuru. Hitaji la kwanza binadamu kupata furaha, hitaji la pili kuwa huru. Sawa? Kwa sababu hilo ndio eneo ambalo wengi tunashindwa kuyafurahia mafanikio ambayo tunakuwa tumeyapata. Tunashindwa kunufaika nayo. Fikiria unaanzisha biashara ikiwa ndogo, unaweka juhudi zako zote, biashara inakuwa kubwa, umeajiri watu, lakini hauwezi hata kusafiri, hauwezi hata kutoka kwenye biashara. Wewe ndio biashara ndio wewe, muda wote kila kitu unaulizwa wewe. Haya sio mafanikio. Hilo ni gereza, na ni gereza baya. Sasa kwamba sababu ni gereza kujitakia wewe mwenyewe, yani wewe ndio mfungwa, wewe ndio bwana jela. Gereza baya mno kwepo. Sawa? Kwa hiyo unapotaka kujenga mafanikio na kuwapuuza wengine, fanya vitu ambavyo vitakupa wewe uhuru. Utafanya wewe huru zaidi kwenye kile unachokifanya. Fanya wewe uweze kupiga hatua zaidi, uweze kudhihirisha choko ndani yako pia. Na ili uweze kuwa huru unaanzia kwenye namba moja. Kwanza pesa. Pata pesa kwanza. Pata uhuru wa kipesa. Uhuru wa kipesa maana yake nini? Maana yake una uwezo kuingiza pesa hata bila kufanya kazi moja kwa moja. Sawa? Yaani una uwezo wa kuingiza kipato hata kama ufanyi kazi. Maisha yako yanaenda. Hautegemei uende kazini biashara ndio ule. Ukishaanza kwamba inabidi uende kazini ndio ulipwe au ufungue biashara ndio upate hela, wewe haupo huru kifedha. Fedha yako inategemea shughuli. Hata kama unafanya kwa kupenda, yaani simaanishi kwamba kama unafanya biashara yako haupo huru. Unaweza ukawa unapenda unachokifanya kiasi kwamba hata usipofanya utapata hela, lakini sababu unapenda kufanya unafanya ili uchangie na mchango. Hapo safi. Lakini hapo kwamba inabidi ufanye kwa sababu huna namna nyingine. Inabidi ufanye kwa sababu sasa nafanya itafanya sina namna, inabidi nifanye nipate hela kula, nipate hela kulipa ada za watoto. Hapo haupo huru. Na ni muhimu sana uhakikisha unajenga uhuru wako ili uweze kupata uhuru kwenye eneo hilo la fedha, ili sasa uweze kufanya mambo ambayo unataka kuyafanya. Kwa moja, uhuru wa kifedha. Na utapata uhuru wa kifedha, weka akiba, fanya uwekezaji. Sawa, kwenye vitabu vya fedha hivi tunazungumza sana kuhusiana na mambo haya ya fedha, elimu ya msingi ya uwekezaji, kuhusu kuwekeza fedha ili uweze kuwa huru kifedha. Hilo ni muhimu sana uweze kujenga. Sababu ukishakuwa uhuru kifedha, mengine yote yanafuata. Ukishakuwa huna uhuru wa kifedha, huwezi kuwa na uhuru mwingine wowote. Hauwezi, hauna maana sasa. Unaga maskini jeuri. Sawa? Yaani wewe utabidi ufuate tu maelekezo ya watu ambao wanakupatia maelekezo. Na ukishakuwa huru kifedha, wasema leo sihitaji kufanya jambo na sitalifanya. Kwa uhuru wa fedha unaanza. Upata uhuru wa muda. Uhuru wa muda ni pale unapoamua kwamba unautumiaje muda wako. Tangu unapoamka mpaka unaporudi kulala. Watu wengi hata ambao wanaonekana wamefanikiwa kwa nje ni maskini sana wa muda. Hawana muda wao. Yaani tangu anaamka mpaka analala muda wake unachukuliwa, kila mtu ananyofua muda wake. Huyu mteja anachofua, huyu sina. Yaani kila mtu ananyofua muda, yeye hana muda.
Unafikiri tayari? Hebu niambie siku yangu ushakaa risali zima peke yako, yani hujashika simu. Yani umekaa saa nzima peke yako. Huna haraka yoyote. Lini wewe? Yaani mtu system jibu fulani. Yaani uko muda wote uko hai. Yaani uko haraka. Kwa sababu hauna uhuru wa muda. Una vikao, una mikutano na watu, una sijui kwenda wapi, una kazi, una muda wako wote umefyonzwa na wengine. Ukisha kuwa na uhuru wa kifedha, unakuwa na nguvu ya kuweza kukataa baadhi ya mambo. Sema bwana, mimi siwezi kuwa na appointment kwenye hii siku. Siwezi kuhudumia kwa sababu unapangilia muda wako, unao uhuru, unautawala muda wako. Sawa? Na hilo linafanya uwe uhuru sasa kwenye maisha ambayo unayataka. Eneo la tatu la kuwa huru ni uhuru wa eneo. Kuna watu wanajifanya anakuambia mimi sipendi kusafiri, yani mimi kwenda kwa nchi za watu sipendi, kuna machafuko kuna nini. Wewe una machafuko wewe una wewe. Leo ungekuwa na tiketi ya kwenda popote duniani na kulala hotelini na kurudi na kutembea, kweli usiende? Kweli usiende kabisa. Majiji makubwa ya kitalii usiende kabisa. Usitudanganye. Huna uhuru wa eneo. Umenasishwa hapo ulipo kwa sababu ndio unachoweza kumudu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ukijenga uhuru wa eneo make una uwezo wa kuamua niende wapi nikafanya nini. Hakuna yaani uanze kwa sasa napata pila kwenda huko wote. Uko uhuru kieneo. Naweza kuwa na pesa ya kuweza kwenda popote duniani, lakini kama biashara imekunasa, hauna uhuru wa eneo. Inabidi muda wote kwenye biashara. Muda wote uko kwenye biashara. Shida hiyo. Sasa unaweza kuwa na uhuru wa muda lakini hauwezi kwenda eneo la mbali. Kwa hiyo ni lazima utengeneze, kwa sababu kuna njia mbili za kujifunza maisha. Njia mbili tu. Vitabu unavyosoma, safari unazofanya. Mtu yote ambaye hafanyi vitu viwili, akili yake ni ugoro. Yaani imebaki pale ilipo. Unahitaji uhuru wa eneo ili uweze ili uende sehemu ufungua akili yako pia. Unajua wanaambia watu zamani kulikuwa na utaratibu wa mtu hawezi kuishi maisha yake yote ni umoja. Kwa mfano mtu anasoma shule ya msingi kwenye kijiji chake, akifaulu shule ya sekondari labda ndani ya mkoa, wilaya au mkoa, akifaulu shule ya advance labda ya kitaifa. Huwa anazunguka kukutana na watu wengine wengi huko, mambo yanaenda. Siku hizi shule za kata, mtu anasoma shule ya msingi hapo, anafaulu, anatembea tuambie anaenda sekondari, yaani mtu tangu anazaliwa mpaka anapata kazi, afika kwenye kazi, aje kutoka nje ya wilaya. Sio ndio hapo? Yaani huyu anaweza akiambiwa kuna watu wanakula watu sio wapi, anaamini. Aje kutoka. Anaamini kama ni mkoa anaishi ndizi ndio kitu cha muhimu, anaamini chakula kikuu ni ndizi. Kama inaomba ugali ndio chakula kikuu, anaamini ugali ndio chakula kitamu kuliko vyote. Safiri. Ukale chura. Uone kwamba watu wasema chura ni mbaya, kumbe wazako chura ni chakula kitamu. Natania simaanishi ukale chura, lakini inamaanisha kwamba upate experience ya tofauti. Kwa hiyo utaweza kusafiri kama una uhuru wa muda. Sawa? Kwa hiyo kama unafanya jambo lote ambalo litakuletea kwenye uhuru wa fedha, uhuru wa muda, uhuru wa eneo, fanya. Usiwasikilize watu. Utakuwa na maneno yao mengi sana. Watakushauri mambo mengi sana. Lakini ushauri wako unafanya kazi, sio ungeutumia wenyewe. Unapotaka mafanikio makubwa, usichukue ushauri kwa mtu ambaye hajafanikiwa. Usichukue ushauri kwa mtu ambaye hayupo pale ambako unataka kuwa wewe. Hilo ndio msingi nataka uondoke nalo hapo. Sababu hao ndio wanakukwamisha sana na wajikuta wewe unabaki nyuma badala ya kusonga mbele kadiri ambavyo ungeweza kusonga mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unatumia uhuru kama kigezo cha kufanya mambo ambayo yatakupa mafanikio. Na mtu anapokuja kukushauri vinginevyo, wewe kumbuka watu wengi namba moja hawako huru. Kwa hiyo hawajui dhana ya uhuru inafananaje. Na watu wakitoka wanataka unatafuta uhuru, hawataki uache. Unajua story ya kaa. Sema ukimchukua kaa mmoja, ukamweka kwenye ndoo, yule kaa ataondoka haraka sana. Anapanda shwa anaondoka zake. Ukichukua kaa mmoja kwenye ndoo, kamweka kaa wa pili pale, wale kaa waondoke. Kwa sababu mmoja akipanda itaka kufika, mwenzake anamvuta chini. Anakazana anapanda, mwenzake anamrudisha chini.
ndivyo wanaokuzunguka walivyo. Hawawezi kuruhusu eti wewe uwe na uhuru alafu hawana uhuru. Yeye unataka kujua labda kama mmeajiriwa kufanya kazi moja, mwambie mfanya kazi wenzako kwamba nataka niache kazi nikapambane mwenyewe. Wewe atakwambiaje? Hawezi kuambia hey, acha bwana wewe unataka uende tuteseke wote hapa. Tufia hapa wote. Sawa? Hata kwenye familia mtu anataka nitoke weka hapa. Sababu watu hawataki kukuona wewe ukiwa huru. Kwa hiyo pambana sana uhuru, sababu ndio jambo muhimu kwako na nitakalo kusaidia sasa uweze kupiga hatua. Sasa rafiki, nikupe tahadhari. Hautaanza na hivi vitu. Hautaanza na furaha wala hautaanza na uhuru. Kwa mfano, unapoanzia chini, kama bado hujajenga biashara kubwa, unatakiwa ufanye biashara ambayo inakuingizia faida na itakupa ukuaji. Sasa utakuwa hupende kuifanya, lakini ndio inakupa matokeo, itabidi uifanye. Sawa? Na pia utakapokuwa unaifanya hautakuwa huru. Hiyo biashara itaka muda wako wote. Mwanzo unafanya kila kitu, baadaye inabidi uajiri watu wafundishe, wasimamie. Yaani miaka ya mwanzo, miaka 10 ya mwanzo biashara utakuwa mtumwa unayetia huruma. Lakini baadaye sasa hii biashara unapopiga hatua, unaanza kununua uhuru wako. Unakuwa sasa huhitaji tena kufanya ndio upate pesa, na ukisha kuwa uhuru unaanza ukachagua kile ambacho unapenda kukifanya hata bila kuingiza pesa. John D. Rockefeller, mmoja wa matajiri kwa hitokea duniani, alikuwa anakuwa kwamba unatumia nusu ya maisha yako kukusanya pesa na nusu ya pili kuzitawanya. Yaani anasema kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 50 una wajibu mmoja tu, kukusanya pesa. Kusanya mpaka uwe tajiri. Alafu miaka 50 kwenda mbele huko zitawanye. Sasa. Wasaidie watu. Sawa, wasaidie. Hata mtu pesa yenyewe kidogo tu unataka usifanye biashara, unataka ukajitolee kusaidia watu. Jenga biashara kwanza wewe. Biashara itakuwa wewe sasa pesa na muda wa kwenda kufanya hayo mambo. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo mwanzo una focus kwenye kitu ambacho kitaleta matokeo. Baadaye hichi kitu itakuwa uhuru. Huo uhuru utautumia sasa kufanya kile ambacho kufanya nini? Kinakupa furaha. Wakati Bill Gates, tajiri mmoja duniani, ajenga kampuni ya Microsoft ikafika ngazi ya juu kabisa, akastaafu. Akaja akaanza kufanya nini? Kutibu minyoo na malaria. Anazunguka dunia nzima na dawa za minyoo, dawa za malaria. Ndio kitu ambacho anapenda ukifanya, sababu amejipa lengo la kutokomeza magonjwa duniani. Haimpi faida, lakini inampa furaha na inampa uhuru wa kuzunguka popote duniani. Anakuja mpaka Tanzania kugawa dawa za minyoo. Bill Gates, tajiri namba 1, tajiri mkubwa duniani. Amekuwa namba 1, sasa hivi ni mmoja wa matajiri wakubwa duniani. Kwa sababu nini sasa? Mwanzo hautakuwa huru, na sio kitu kibaya. Ni sehemu ya safari. Mwanzo hautapenda unachokifanya, hakuna ubaya. Leta matokeo kwanza. Sawa, matokeo yatapendwa tu. Alafu ukishapata uhuru wa kifedha, tumia uhuru wako kununua muda, tumia uhuru wako kwenye uhuru wa eneo, lakini pia tumia uhuru huo pia kununua furaha. Kama kwenye vipindi hapa kwamba pesa inaweza kununua furaha. Kama una furaha kwa sababu pia una pesa, ukiweza kupata ukipesa na kununua furaha yako, mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Sawa rafiki? Kwa hiyo hayo ndio nataka uroke na hapa rafiki. Zingatia vigezo viwili, furaha na uhuru, vizingatie hivyo kwenye maamuzi yako yote unayofanya. Na usimsikilize yeyote anayekushauri kwenye maeneo haya mawili kama yeye hana. Mtu asikauri, unajua bwana, yeye ana furaha. Kama ana furaha usisikilize. Amwambia unajua uhuru, kama ana uhuru usisikilize. Hawana cha kukuambia, ni umbea tu. Wewe pambana kujenga vitu viwili. Pambana kujenga furaha, pambana kujenga uhuru. Mwanzo utakuwa navyo, sio shida. Pambana vijenge na maisha yako yatakuwa huru zaidi. Rafiki, sasa kwenye kujenga hapa uhuru ni kupe vitu gani sasa? Kwanza vitabu vya mafanikio, vitabu vya falsafa ya Stoa. Falsafa ya Stoa, falsafa ambayo inakufanya wewe uhuru kabisa. Falsafa ambayo inakufanya wewe uishi kwa misingi yako na uweze kufanya makubwa sana. Haishapata kitabu hiki kikusaidia sana wewe kwenye kupiga hatua. Kwenye fedha, elimu ya msingi ya uwekezaji. Wekeza ili uweze kuendesha maisha yako hata kama ufanye kazi moja kwa moja.
ule uwekezaji wako uzalishe faida yako kwa maisha yako, hapo unakuwa huru. Na kwenye biashara, mashine huchapa pesa. Jenga biashara inayojiendesha bila uwepo wako. Biashara inafanya uwe huru kabisa. Biashara inakutegemea wewe. Ukiumwa biashara yako nayo inaumwa. Hapana. Tumia kitabu hiki cha mashine huchapa pesa na utaweza kujenga biashara ambayo ni bora kabisa. Rafiki, unachojifunza hapa ni ngazi ya kwanza ya maarifa. Maana hata bure kabisa kwenye ongea na kocha na kwingineko. Ngazi ya pili ni kupata vitabu. Vitabu vina mbele yako ni vizuri sana kwako. Unaweza kupata kama kitabu kimoja, unaweza kupata kama package. Hii ni package ya mafanikio, hii ni package ya fedha, hii package ya biashara. Tukusaidia. Baada hapa tunazo zana, tools. Tuna utajiri app kwa ajili ya mambo ya kifedha. Tuna mafanikio app kwa ajili ya mafanikio, na tunao biashara app ya mauzo CRM kwa ajili ya biashara. Pata hiyo mifumo kwa ajili ya kukuwezesha wewe kufanyia kazi uliyojifunza. Na ngazi ya juu kabisa ni jumuiya wa washirika wa mafanikio. Hapa tunakutana na watu ambao tunakiwa mafanikio, watu ambao tunapambana kuwa huru, ambao tunapambana kujenga furaha ili tuweze kufikia maisha ambayo tunataka kuyafikia. Ni jumuiya yenye watu chanya, watu wanapenda kujifunza, watu wanapiga hatua kwa ajili ya kupata mafanikio ambayo ni makubwa kabisa. Kwa hiyo kupata vitu hivi, kupata vitabu, zana, hata kwenye jumuiya hii hapa, tuma ujumbe na namba 0760647171. 0760647171. Rafiki, furaha, uhuru. Zingatia hivyo tu kwenye mambo yote unafanya kwenye maisha yako. Na ukiweza hivyo sasa, utakuwa na mafanikio unayotaka na utayafurahia zaidi. Umeshajifunza, wajibu wako kufanya kazi. Kila laheri.